Aikari ya wodi ya mkomani, yeshigo buge kia Nyali kaunti ya Mombatha, ni maikete mukana guthie igotine, niguo kugiria mufango wa wamurani wa kiama kia ODM na ucio, uria ukahanika tariki 3 mweri wa kana, ungikorwo matigetwo mucemani ni wa kwagirithia maundu. We need as aspirant as stakeholder to be ushishwe for anything that will happen in ODM office. Now, when you look about returning officer and I'm now being a returning officer, they are from county office. Since they come out with aspirant like me, we have not our Yoshisha, who is the aspirant who is returning officer up at this moment. So we need the ODM neck to come and clear for us the nomination. We hope to be free and fair. And we are giving them only 24 hours to call us to give us more explanation. Nemauge tete otani titemi matina manyithio bege mufago wa gucenje sheshini cia gwikiria kura kuri ameba ngiri 3,500 aria mayandikithite na kiama giki sheshini ni ya thukuru wa muthingi wa maweni marathamirio kiharo ini kia monanio kia mkomani kiria kina yandikithia matanyihire 500 kilomita 5 kuma maweni kama wakaaji wa mkomani ward tunataka kura tuchukulu uipigiwe kituo cha Maweni Primary School ama Elim Church. Mkomani kule hakuna watu. Sisi kama voters wa Mkomani, polling station yetu kubwa huwa ni Maweni. Sisi kama wanawake ama wamama, hatuwezi tukatoka hapa ambapo tunakaa na polling station yetu iko Maweni, tukafuata kuenda kupiga kura mpaka Mkomani. Kwa hivyo hiyo watakuwa natunyima sisi haki zetu za msingi za kupiga kura. Kwa hivyo tunaomba ODM office iangalie iturudishie polling station ya Maweni. Ni maugete ate rere tiritare abere uduta uyo kuhanika kuona ate mwaka ine wa giri igere na 13 uria ware mbunge wa Nyali Hezro na Witi ni athamire kiama kiu na kuingira Wiper na guo mwaka ine wa giri igere na 17 mbunge wa ri wa Nyali Mohamed Ali ni atuire itwa ria kurugama ta mundu kiumbe ni undu wa gitumita giki na hiyo kitu ilifanyika siku ile 2013 ikabidi makandidati wetu wengine hawakuwa na nguvu za kwenda kubeba watu kupeleka kule. Ni Mike Etia ikaya kuri muikariri gite ofishine cia ODM na wagishoine Mohamed Hamis gutigirira ate maudu ni mashoka uri amari. Wewe kama D kama chairman wa county government ya Mombasa, afadhali consult makandidati tusipoteze hizi viti. Watu wafanye nomination ya haki and fair. Lakini kama utakosea kidogo, hivi viti vinaweza kukosea na vinaweza kupotea, walafu sisi kama ODM tunaweza kupoteza. Hado ini hao sana TV jitagwa Wabui wa Masharia.